kesho tutaenda Kangundo, tuende Kithimani, tuende kila mahali tukiutoa huu ujumbe. Kwa hivyo lile jambo ambalo nataka niwaache nalo ni jambo moja. Kila mmoja wetu mahali ya yuko akumbuke kwamba yeye ako na mtoto ama yeye alikuwa mtoto. Ni kweli ama si kweli? Aidha uko na mtoto, na kama hauna wewe si ulikuwa mtoto. Nimefurahi sana. Kwa wakati wote ambao tumetembea hii town tukienda, sijaona watoto kati yetu. Kwa nini? Kwa sababu gani tumewapeleka shuleni? Si leo ni siku ya shule. Na watoto wameenda wapi shuleni? Siku ya shule mtoto anatakana awe yuko shuleni. Kama mtoto ni mgonjwa, mtoto anatakana apewe, apeleke hospitali. Kama mtoto ako na njaa, na tunajua kwamba kuna njaa nyingi sana Kenya, ni jukumu la mzazi kumtafutia chakula, hata kama ni kwenda kuomba kwa serikali, utafutie mtoto wako nini? Chakula. Kwa hivyo tunawaomba tulinde haki za watoto ili tukuze nchi nzuri. Tumesema sisi kama koti ama mahakama ya Machakos, tunataka kaunti ya Machakos iwe kaunti namba moja katika kulinda haki za watoto. Ukiona mtoto yote ambaye hashughulikiwi, ukiona mtoto yote ambaye hajaenda shuleni, mtoto ambaye ni mgonjwa, mtoto ambaye amenyanyaswa kwa njia yote, mahakama ya Machakos imefunguliwa ama iko hapo mahakama ya watoto. Niko na mwenzangu hapa ambaye anaitwa Madam Mary Otindo. Amekuwa trained kwa mambo ya watoto. Amefanya kazi Nairobi kwa koti ya watoto, na ameanzisha koti ya watoto hapa Machakos. Tunataka tulinde kesi, samahani, nataka tulinde haki za watoto kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hatutaki mtoto yote, mtu ambaye yuko chini ya miaka 18, awe anapatikana akifanya shughuli ambayo sio shule. Wote wafike shuleni, wasome ili wawe watu wa faida kwa maisha. Tunaelewana? Kwa hiyo kama vile tumeambiwa, watoto ni watu wa maana sana. Unaweza kuwa una mtoto lakini ulikuwa mtoto. Katika pale station tuna ofisi ambayo tunasema inaitwa gender office, na niko na wale tunafanya na hao hiyo kazi. Kwa hivyo kama kuna kesi yote ama jambo lolote unajua inahusu mtoto, kuja pale station na utahudumiwa na utaelezewa vile hiyo kesi inaenda. Na kama kunayo umeripoti pale na izaenda na ijaenda mzuri sana, kuja pale tutakuelezea vile hiyo kesi inaenda, na ili mtoto aweze kupata haki. Asanteni sana. Changamoto kubwa ambayo tunapata kama koti ni kupata washahidi. Mara mingi unapata kesi ambazo tupo nazo ambazo watoto wamenajisiwa, ni mtoto amenajisiwa na mtu wa jamii. Sasa mzazi anachukua mtoto, anamtorosha, anampeleka mahali pengine. Kwa hivyo mchunguzi wa kesi anapata tabu kupata mtoto kama huyo kukuja kupeana ushahidi. Ndiposa nilipoeleza kwamba tuko na kesi mingi kotini ambazo ni zaidi ya miaka 3 na hazijaanza kusikizwa. Hazijaanza kusikizwa kwa sababu mashahidi hawapo, hawajulikani walipo. Na kesi haiwezi kufungwa kwa sababu kesi kama hizo hauwezi kufunga bila kujua mashahidi wako wapi. Kwa hivyo watu wa area hii wengi wananajisi watoto wao, wengi wananajisi watu ambao ni wa jamii. Na wanapofanya hivyo, mama wa boma anaona badala ya kufukuzwa kwa boma anachukua mtoto anampeleka mahali pengine. Kwa hivyo inakuwa ngumu sana mchunguzi wa kesi na koti kuendelea na kesi. Kwa hivyo tutahimiza tu wale wazazi ama wale ambao wako na jukumu la kulea watoto wahakikishe mashahidi wamekuja kotini. Kama Court Users Committee tumeamua kwamba kesi yote ambayo inakuja kotini ya sexual offenses, tunahakikisha kwamba kwa muda wa siku 14 mtoto amepeana ushahidi, ili tubaki na wale wengine ambao ni rahisi kupata. But kwa hii mwezi tumeamua kwamba tushughulikie watoto ambao wako remand, ambao ni watoto 34 ambazo kesi zao ziko Machakos. Tuko na kesi zingine ambazo ni 38 ambazo ni kesi ambazo zimekaa kwa muda wa miaka 3. Hizo tumeamua lazima tufanye kwa hii mwezi tuhakikishe zimekamilika, pia za watoto ambao wako hapa. Pia tunajaribu kutumia mbinu zingine ili hizi kesi tuone kama zinaweza kukamilika, kama vile
divert watoto ambao wameshtakiwa na kesi ndogondogo, tuwaondoe hapa remand home waende mahali pengine wanaweza kusaidika. Sasa sheria ya sasa haisemi mzazi yule ambaye alizaa mtoto ndio atachukua jukumu. Wewe ukikuwa mahali hapa bus station, ukiona mtoto anapita hapa na uniform na kijana ambaye hakai kama baba ama hakai kama ndugu yake, uko na jukumu la kuchukua hatua ya kwenda kuripoti. Tuko na ofisa wa watoto hapa ambao wako kila mahali. Kama huwezi kufika kwa police station, fika kwa ofisi ya watoto, fika hata pale kotini, tutaweza kukusikiza. Na ninataka kusema hivi, hapa Machakos ni kwamba kuna data ambayo inahuzunisha sana. Kwa muda wa miaka miwili pekee tuko na kesi zaidi ya 100 ya watoto ambao wamedhulumiwa. Wote watoto wasichana na watoto vijana. Na wale wanadhulumu hawa watoto sio mwingine, ni wale watu ambao wanawajua. Wale watu ambao wanawabeba kuwapeleka shuleni, wale watu ambao ni mjomba, ndugu yake, cousin, wote wanafanya hivyo. Kwa hivyo jukumu la mzazi ni kwamba hata kama umetoka kwenda kazini, hakikisha umeacha mtoto kwa mikono ambayo ni iko safe. Unapotoka hakikisha kwamba unarudi ukiangalia kwamba mtoto wako safe ama hayuko safe. Chunguza mtoto, umuulize umeshinda vipi. Kwa sababu unapofika pale kotini unapata mtoto anakuambia kwamba huyu mtu amenidhulumu zaidi ya 5. Mzazi hata hajajua hiyo. Zaidi ya 5 kwamba amedhulumiwa na mzazi hasemi chochote. Kwa hivyo tukue makini kama wazazi, kwa sababu pia sheria inachukulia hatua mzazi ambaye hachungi mtoto. Na sheria ya sasa inasema kwamba usipochunga mtoto unaweza pigwa fine zaidi ya 1,000,000. Kwa hivyo tuchukue jukumu kama wazazi, tulee watoto, tusisahau kwenda kazi ndio muhimu zaidi. Hawa watoto ndio tumeambiwa kila wakati ndio viongozi wa kesho, sivyo? Kwa hivyo tunapowadhulumu wakiwa wadogo hawasahau. Mtoto anapodhulumiwa akikuwa mdogo zaidi hawezi kusahau hadi wakuwe mtu mkubwa. Hiyo yote inamuaffect akikuwa mkubwa. Kwa hivyo tuchukue jukumu kama jamii kwa ujumla, tuchunge watoto hata kama sio wako ama hata kama ni wajirani. Chukua jukumu, lea mtoto, chunga mtoto. Vile tumeambiwa kwamba mtoto ni jukumu letu sisi wote. Wanalia waje lipewa fees, unaangalia mtoto amepata marks nyingi sana, marks 300 na kitu. Hajapelekwa shule, ukifuatilia unapata mzazi mostly mzazi wa mwanaume anaweza kusomesha huyo mtoto lakini anakataa hataki. Labda yeye ameanza familia nyingine na ametekeleza hao watoto na amewacha na huyo mama. Kwa hivyo sisi tunaonelea kama ofisi ya watoto kesi kama hizo zinatakikana zishughulikiwe haraka iwezekanavyo, na tunafurahi sana kwa hii sheria imetoka Julai kwa sababu inatetea haki za watoto sana. Watoto wengine and especially watoto mayatima tumeanza kupokea cases ambapo mzazi ana mtoto anaachwa na wazazi na wale walezi, yani guardians, wanabadilisha majina za huyo mtoto. Wanatoa, kama mtoto wako amechukuliwa birth certificate, wanabadilisha, huyo mtoto anawekwa jina ya hao walezi, hao guardians. Na hiyo unapata ni makosa kubwa sana, na hiyo ndio jambo moja tunaelezea wazazi huku katika hizi sensitizations zetu. Hiyo ni mbaya na waachane na hiyo tabia, mtoto awachwe baki na majina zake na za wazazi wake, kwa sababu kuna wale kadhaa imekuwa ngumu sana kuwapatia hata huduma kama kwa mfano basari, kwa sababu mashirika nyingi sana wanataka hizo death certificate za wazazi. Na ukiangalia birth certificate ya mtoto na uangalie death certificate za watoto, unapata hizo majina zilingani kabisa, na kwa hivyo mtoto anapoteza hivyo tu, na ni makosa sana. Kwa hivyo tungependa kuwahimiza wananchi waache hiyo tabia, wacha mtoto wabaki na majina zile zake na za wazazi wake. Na hiyo ndio pia inatumika, unapata mtoto mambo ya urithi, unapata sasa haki yake apati kwa sababu anasemekana yeye si mtoto wao wazazi, na mtoto ananyimwa haki yake hivyo tu. Kwa hivyo sheria ipo ya kutetea watoto na sisi tunaishughulikia kama maofisa ya watoto, na hii mwezi tutaendelea na kuhamasisha raia especially wa Machakos na hata wale wengine Kenya yote, kwa sababu hii ni exercise inaendelea Kenya nzima,
wanatakikana washughulikie watoto, wapende watoto, waache kutesa watoto. Mayatima aswa wanateswa sana, ukienda kwa maboma, au ni wale watoto wanalipiwa fees wa mwisho. Na hata wazazi wanaweza kuwa wameacha mali nyingi sana. Lakini mtoto anateswa tu, yeye ndiye atafanyishwa kazi za nyumba, wengine wanakaa, ukienda unapata mtoto, yeye hata ana raha kwa sababu haonyeshi mapenzi. Kwa hivyo mimi ningeomba tu linde watoto, tushughulikie watoto wote. Kama umekubali ya kwamba ungependa ukae na huyu mtoto, wewe mtunze tu kama mmoja wa watoto wako. Na tunaambiwa Mungu ndiye baba ya mayatima, na Mungu pia anaweza bariki watoto wako kupitia tu huyu yatima ambaye unatunza. Kwa majina naitwa Salome Mudhama, na mimi ni afisa wa watoto. Mimi ndio nimesimamia region ya Eastern katika masuala ya watoto. Nile tunaita Department of Children Services. Na siku ya leo tulikuwa tuna sensitize community ya Machakos kuhusu mambo ya watoto. Hii mwezi ya Novemba kuanzia tarehe moja ni mwezi ya kushughulikia watoto, yani Children Service Month. Na tulianza na kulaunch katika Machakos Law Courts, na tumekuwa na shughuli nyingi, na tutaendelea pia na shughuli nyingi katika hii mwezi yote. Community sensitizations ndio tumeipea kipao mbele, kwa sababu tumeona kesi nyingi za watoto zinatoka katika communities zetu, na ndio sababu tumeona tuingie mashinani tuzungumze na wananchi, ndio tuweze kuwaelezea ile mambo sisi kama washikadau, especially sisi katika idara ya watoto tunahusika nayo haswa. Na kesi za watoto ni nyingi sana, zile zinafika kwa ofisi zetu hapo Machakos. Tuko na ofisi 9 za watoto, na hizi ofisi zote kila wakati ukienda kwa hiyo ofisi utapata wananchi wamejaa kwa sababu ya mambo kadha wa kadha kuhusu watoto. Ile inaongoza ni ile tunaita neglect, kutelekeza watoto. Na hii aswa inafanywa na aidha mzazi wa mwanaume ama wa mwanamke. Wanaume aswa ni ile awashughulikii watoto, wameacha mama alinde watoto peke yake, na unapata inafika pahali huyu mama anaanza kulemewa na hiyo mzigo, kwa sababu watoto wakianza kuenda secondary school, hiyo mzigo inakuwa kubwa sana kwa huyo mama. Sasa ndio wanakuja kwa ofisi yetu kuomba msaada, na tunawakalisha chini, tunazungumza nao kama wazazi, ile tunaita kwa kimombo mediation, na wengi huwa wanakubali kuendelea na shughuli za kulea watoto. Lakini kuna wale ukataa, unapata bado wako na shida nyingi, na hao huwa tunapeleka kotini, na ndio tunashirikiana na koti ya hapa Machakos ndio tuone kwa ya kwamba kesi kama hizo ndio kwanza tunataka hii mwezi ziangaliwe sana, kesi za neglect ya watoto. Kwa hivyo watu wote sasa tunataka hiyo jukumu waichukue, waanze kulea watoto. Na hii sheria imetoka, tumeanza hii mwaka Julai, imeorodhesha neglect ya watoto kama ile one of the issues zile zinatakikana zishughulikiwe sana na koti, kwa sababu watoto wengi hawasomeshwi na wazazi. Unapata watoto wanakuja kulia, hata wao wenyewe saa zingine wanajileta kwa maofisi zetu